Of course, to my amazing people, my name is Edgo Odhiambo and I am a freelance journalist from Nairobi, Kenya. The current news ambayo so far imepata kupiga vichwa vya habari sasa hivi ni kwamba kunaye mauaji ya kinyama ambayo imepata kutendeka maeneo za Kiambu County, Thika East ama Guguni, ambapo mama pamoja na mtoto wake pamoja na mjakazi ambaye alikuwa pale umepata kutambarizwa kwa njia ya unyama zaidi. According to the friends and also kwa wale watu ambao walikuwa pale umepata kutoa maoni yao wakisema kwamba ni kitendo cha kinyama na kukweli sio rahisi au binafsi kupata kuelezea kwa undani sana, kwani ni kitu ambayo kwa kweli hawajajua chanzo na kiini. Au wengine wamepata kusema kwamba wale watu ambao walikuwa pale wamepata kusema kwamba kwa kweli mwili ule ambao walipata kutazama inasemekana kwamba kuna mmoja kwa kweli alipata kukatwa shingo, ambapo pia imekuwa ni gumzo sana pale watu wakisema kwamba kwa kweli ni tukio la unyama kabisa. Kwa fununu pia ambazo zinapata kuelezewa wanasema kwamba inaweza kuwa ni kwamba ni mgogoro wa shamba ambayo inaweza pata kuwa yamepata kufanya hizi vitu zikapata kutendeka. Currently ni kwamba polisi kutoka maeneo za Thika police station wamepata kuwa wanafanya uchunguzi kuhusiana na kifo cha hawa watu watatu, ambapo mama pamoja na mtoto wake amepata kutambarizwa. Just watch the video and tell me the comment section ukifikiria sana wewe binafsi sababu inaweza kuwa ni gani ambapo huyo mama akapata kuuliwa pamoja na mtoto wake wakiwa pia na mjakazi ambaye kwa kweli inasemekana kwamba yeye inaweza kuwa ni kwamba baada ile kitokeo baada ile tokeo ya wale mama kupata kuuliwa pamoja na mtoto yeye pia aliuliwa kwa sababu alikuwa pale. Tell me the comment section as you guys watch this, niambieni kwenye comment section what do you think about this. Gracias.
So guys, ni tukio ambayo ni kwa kweli ni ya unyama zaidi. Kabla tujapata kumaliza kutazama video hii, ningependa tukuuliza swali ni kwamba, je, ni nani huyo ambaye yako na unyama au kutenda kitendo kama hii kwa familia kama hii? Binafsi watu wa Maguguni umepata kusema kwamba tukio ama vifo vimekuwa vikitendeka maeneo hayo ya Maguguni, na wanasema kwamba kuna wengi ambao pia wamepata kusema kwa one of the comments wanasema kwamba wameanza tena. Kumaanisha kwamba ni kitu ambayo imekuwa ikitendeka sana sana, lakini kwa kweli kwa familia yake au wana watatu ama wao watu watatu ambao wamepata kufariki, we are really sending our condolences, na Mungu azidi kuwaonekania kwa mamake binafsi, mama ambaye kwa kweli amepata kupoteza mwanake pamoja na mjukuu pia, tunasenda our really condolences. Mungu azidi kuwaonekania wakati huu mgumu ambao wamepata kupoteza watu kwa kweli wa familia, na mjakazi pia ambaye kwa kweli alikuwa pale kwa minajili tu ya pia kupambana na kupata hela zake ya kuhakikisha kwamba na kimu familia yake pia. We are really sending our condolences, na Mungu azidi kuonekania awalinde. Ilikuwa ni tukio ambayo kwa kweli watu hawakupenda, yani watu hawakuamini, kwani walipokuwa wakiwatazama watu walikuwa wamepata kukatwa vichwa, na hali hile ilikuwa ni kama ya kushangaza sana. Asina mengi la ziada, ila nasema kwamba Mungu ayalaze roho yao, roho zao mali pema peponi. I goes by the name Ed Godhiambo, a freelance journalist from Nairobi, Kenya. Hakikisha kwamba unapata kusubscribe to this amazing YouTube channel. Hakikisha kwamba unapata update zetu. Bye bye, let's meet on our next video.